Na niwashukuru wale ambao wameweza kuchangia, kwa sababu wameenda katika maeneo ambayo sisi wenyewe ndiyo mambo ambayo tumekuja nayo kwa siku hii ya leo. Yapo ambayo yameweza kufatana, lakini yapo ambayo yameweza kutofautiana. Sasa nikianza kwenye swala la uhai wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili la Nungwi ama mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja. Nadhani mwanzo nilivyoanza nilisema kwamba kwenye swala la uhai wa chama kwenye mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, hasa tunagusia kwenye swala la ulipaji wa ada. Jimbo hili la Nungwi ni miongoni mwa majimbo ambayo yapo ndani ya mkoa huu na ni jimbo mama ambalo lipo ndani ya wilaya ya Kaskazini A. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunao wengi sana, lakini wengi wao wamekuwa wakishindwa kulipa ada za uwanachama. Sasa kwenye hili naomba tusikilizane kwa umakini wa hali ya juu kama viongozi wa jumuiya na kama viongozi wa chama mliopo ndani ya eneo hili. Ndugu mwenyekiti wa vijana wa jimbo hili la Nungwi, wewe na kamati yako ya utekelezaji ya jimbo, kuanzia tarehe ya leo hadi tunapomaliza mwezi huu wa 8 mwaka huu 2026, tunatamani kuona mabadiliko makubwa juu ya vijana, juu ya ulipaji wa ada ya Chama cha Mapinduzi. Tunatambua sisi kama jumuiya ya vijana tunalipa ada za namna mbili: ada ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunalipa ada ya jumuiya yetu. Nikuagize mwenyekiti pamoja na viongozi wako wa jimbo, sasa twendeni tukafanye kazi ya kukijenga Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili la Nungwi. Ninaamini kwamba leo wengi hapa wamezungumza yale ambayo yanagusa ndani ya mioyo yao. Mimi nataka niwahakikishie kwa kila ambalo limezungumzwa hapa, basi kama viongozi wa mkoa kupitia kamati ya utekelezaji tutahakikisha tunaenda kuyafanyia kazi, na kwenye hili hatutawaangusha hata kwa dakika moja. Kuna vijana, kuna mahala, kuna siku tulifanya sherehe ya mapokezi ya mwenyekiti wetu ambaye alikuja ndani ya jimbo la Nungwi na alikuja kuangalia mradi wa uwekezaji kwenye sekta ya utalii, na tukawaambia vijana, baada ya kuondoka mwenyekiti wetu wa vijana Comrade Kawaida, kuna jambo tutaweza kuwapatia siku hiyo. Sasa mimi leo kwa niaba ya wenzangu wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya VCCM mkoa huu, ahadi ile tumesema tuiahidi hapa hapa, na ahadi ilikuwa tunadaiwa shilingi 250,000 na leo tutaitoa hapa shilingi 250,000. Lakini ahadi nyingine nimeona kupitia kwenye taarifa yenu ya kazi hapa, kuna mambo mengi ambayo ni changamoto ambazo mlizisema, kwamba kuna changamoto ya masuala ya ajira, lakini pia kuna changamoto kwenye sekta ya utalii. Vijana wa Nungwi wengi wao hawapati fursa za kuajiriwa kwenye sekta za mahoteli na mambo mengine mbalimbali. Sasa mimi nataka niwaambie ndugu vijana wenzangu wa jimbo hili la Nungwi, mimi ndiye mwenyekiti wenu wa vijana wa mkoa huu. Mpaka sasa hakuna mwenyekiti mwingine wa vijana wa mkoa huu, na hawa viongozi ambao mnaoona mbele hapa ambao nimeambatana nao mimi ni wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya VCCM ya mkoa, na wengine ni wajumbe wa baraza kuu la umoja wa vijana taifa. Kwa sasa ndiyo hawa, na hapa tunaye mwenyekiti wetu wa vijana wa jimbo. Niwaombe sana ndugu vijana wa jimbo hili la Nungwi, sasa kama tutakuwa tayari kufanya kazi kwenye sekta za kiutalii, basi nitaona utayari wenu. Sio kwamba fursa hazipo ndugu zangu, fursa zipo ni nyingi, lakini kinachotukwaza vijana ambao tunaishi kwenye maeneo ya sekta ya utalii, wengi wao tumekuwa na muhali. Wengi wao tunapopelekwa kwenye maeneo haya
tunakwenda lakini hatufanyi vizuri. Ndiyo sababu ambayo inatufanya hata sisi viongozi wenu kuna baadhi ya muda tunashindwa kutimiza wajibu kwenye eneo hili. Wenzetu hawa wawekezaji ni wa sekta binafsi. Mtu wa sekta binafsi huwezi kumuingilia taratibu ambazo amejipangia yeye mwenyewe. Sisi kama viongozi wenu wa vijana, tunachotakiwa ni kwenda kumuomba mwekezaji huyo, kumwambia tuna vijana wetu hawa kadhaa, hawa wataweza kufanya kazi kwenye kipengele fulani, hawa wataweza kufanya kazi kwenye section fulani. Sisi ndio ambao tunaenda kufanya hivyo. Lakini tunapochukua vijana hao na kuwapeleka, yanayotokezea kule yanakuwa kwa kweli hayapendezeshi. Kijana anasema kwamba ukifika muda huu mimi siwezi kufanya kazi. Mimi leo siwezi kuja, nimepata msiba. Mimi leo siwezi kuja kwa sababu nyumbani kuna harusi. Wenzetu kuna mambo sio kipaumbele kwao. Niwaombe sana vijana wenzangu wa jimbo hili la Nungwi, fursa nyingi kwenye sekta ya utalii. Kama tushakuwa tayari kwenda kufanya hilo, basi sisi viongozi wenu wa jumuiya ya vijana tupo tayari kutoka na vijana ambao wako tayari. Twende kwa ila hoteli tupite, tuone kila kijana tunapatiwa idadi ya vijana wangapi kwenye sekta hiyo. Ombi langu ni lazima tuwe na utayari. Mimi naamini vijana wa Nungwi tusikae tukalalamika kwamba tuna utalii lakini fursa hatuzipati. Hilo jambo haliwezekani. Utalii ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Unguja, maeneo ambayo ni kipaumbele kikubwa ni eneo hili la jimbo la Nungwi. Niombe sana vijana wenzangu, kupitia mwenyekiti wenu wa vijana wa jimbo, kupitia viongozi wenu wa jimbo wa jumuiya, kaeni, jiorodhesheni, tuleteeni majina ya idadi ya vijana ambao wapo tayari kufanya kazi kwenye sekta ya utalii kupitia mahoteli yetu. Sisi viongozi wenu tutaenda kulifanya hilo na mtafanikiwa bila ya kuwa na hiana ya aina yoyote. Vijana hoye! Viva vijana, viva! Lakini jambo jingine ambalo nahitaji kulizungumza kwenye sekta hii ya ajira za vijana. Vijana wenzangu, sio kila sote tutaweza kuajiriwa kwenye sekta mbalimbali. Wengine tumekuwa humu tuna ubunifu wa maeneo mbalimbali. Mimi binafsi leo hii tunalo eneo letu la Kigongoni kule, tunao eneo letu la Matetema, tunahitaji kujenga nyumba ya mtumishi Matetema, tunahitaji kujenga eneo la ukumbi mkubwa eneo la Kigongoni, lakini tunasubutu kwenda kutafuta mafundi maeneo mbali, lakini vijana hakuna ambao wameonyesha ari hiyo. Nikuombe sana ndugu mwenyekiti wa jimbo hili la Nungwi, tuandae vijana ambao watakuwa ni wabunifu kwa maeneo mbalimbali. Tuandae mafundi ujenzi humu, tuandae mafundi umeme humu, tuandae mafundi madirisha welding humu, tuandae mafundi wa sekta mbalimbali, ili mradi tuone tunatumia vijana wetu. Kazi zipo nyingi sana, lakini leo hii tukiangalia kila mmoja ameweza kujishughulisha na mambo mengine. Kwenye sekta ya ubunifu kila kijana ameweza kujiachia, na niwaombe sana kama watatokezea vijana ambao watajiunga vizuri kubuni mambo mbalimbali ya kimaendeleo, basi sisi viongozi wenu ngazi ya mkoa tupo tayari kuwashika mkono kwenye eneo hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi tayari ametengeneza miundombinu mizuri, ameunda serikali, ametengeneza wizara ya vijana, ametengeneza wizara ambayo inahusiana na masuala ya ubunifu. Yote haya ni kwa sababu ya mapenzi ya vijana wetu katika maeneo yetu. Niwaombe sana, Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, na mimi naamini tutakapofanya hivyo kutoka leo, naamini tutaenda kutengeneza jimbo moja zuri sana ambalo litakuwa ni lezi na funzo kujifunza kwenye majimbo mengine ndani ya Zanzibar.